Yes guys, nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kuweka biashara yako kwenye ramani ya Google bure bila kuwa hata na shilingi 100. Yaani kama una biashara yako unaweza kuiongeza pale Google na ikaweza kuonekana. Kwa mfano, hapa katika ramani tukienda kutafuta mfano restaurants, baadhi tutaziona kwenye ramani ambazo zimewekwa tayari. Kumbuka restaurant hizi watu wameziweka, wengine wamelipia na wengine bure. Sasa kwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kuweka biashara yako yoyote ile bure. Cha kwanza ni kwenda kuselect location yoyote ile ambayo unayojua. Kama unakwenda kutap kwenye location yako, cha kwanza utakiwa kugusa hii sehemu ya duara yenye alama 4 kushoto kulia na juu na chini, utaigusa ili uweze kurocate kwenye location yako. Ikilocate kwenye location yako hapo, ikiwa inataja location yako, utapunguza screen and then kisha fanya hivyo. Ukilocate kwenye location yako hapo ukiwa kawaida, ukisha locate utakwenda kupandisha hii alama kwenda juu, utagusa sehemu ya chini mwisho imeandikwa add business to the map for free. Kwa baada hapo utafuata maelekezo yote utakayokuwa unaulizwa, taarifa utakazokuwa unaulizwa hapa na Google. Hapa ni jina la biashara na vitu vingine. Baada hapo utakuwa umefanikiwa kuweza kuweka biashara yako kwenye ramani ya Google ama kwenye GPS. Asante kwa sababu usajiliwa. Full video nimekutengenezea tayari, ipo kwenye YouTube channel yangu. Endelea kunifollow, kinipia like video yangu kama unapenda nilichokifanya.